atashindwa. Je, wewe unajua ni wapi ambapo unaweza ukapigania na ushinde? Do you exactly know your battlefield? Do you know where you are supposed to be fighting? Do you know where you are supposed to take your battles? Ukae kama tai. Anapokuja hapa anamchukua nyoka na anajua siri moja ya nyoka, ya kwamba nyoka akiwa angani hana uwezo. Atafanya jinsi atakavyoambiwa. Kwa hivyo tai anajua huko ndiko kwake. Akipigania huko atashinda. Akipigania huko atashinda. Lakini akija hapa atashindwa. Kuna vita nyingi sana ambazo ni za kiroho tunapigana sisi kama Wakristo. Na ili tuweze kujua ya kwamba vita tunaipigana, ni vizuri ufahamu ya kwamba vita tunapigana kila siku na kila dakika. Usije ukadanganywa na mtu ama ukaenda kwa mtu wa Mungu akakwambia sasa nitakuombea, utatoa hii ni kuombea na vita vyako vyote vitaisha. Vita vya Mkristo hakuna wakati itaisha, mpaka wakati utakapotoka kwa hii dunia. This is a battlefield. Hii ni dunia ambayo lazima tupigane kila wakati ili tuweze kushinda na tuweze kuingia mbinguni na tupewe taji zetu. Kama hautashinda hapa, hauwezi ukafika mbinguni. Nataka kumaanisha nini? Wakati tunapopigana na tunajua ni wapi tunafaa kupigania na tunajua ni nini tunapigania, tutapigana tukiwa tunajua ya kwamba tutashinda na tutakuwa washindi. Kuna vita ambavyo tunapigana kila siku. Na hapa kuna watu wawili ambao ningependa tuangalie sana. Wakati wowote kuna vita, kuna mshindi ambaye anaitwa the victor ama winner. Na kuna yule pia anajeruhiwa ama anashindwa na tunamuita victim. In this life, in your battles, in your war, in your fighting, are you a winner? Are you a victor or are you a victim? A victim, kulingana na dictionary, ni mtu ambaye amejeruhiwa, mtu ambaye ameuawa, mtu ambaye ameshindwa na vita. Wewe katika vita yako ya Ukristo, katika vita yako ya kiroho, katika vita ambayo tunapigana sasa hivi, utakuwa mshindi ama ungetaka kuwa mtu ambaye amejeruhiwa, ambaye anaitwa victim? Kama juzi tumeshuhudia watu ambao walikuwa kwa kisanga cha bomu miaka mingi imepita, na wamekuja kukubuka, kuleta ukumbusho. They are called victims. Victims of 1997 bomb. Are you going to be a victim of this war? Are you going to be a victim of this battle? We must win. Lazima tushinde na tushinde kila siku. Lazima tushinde na tushinde kila siku. Sasa wakati watu wengi tunapigana vita, lakini hatujui mahali wapi ambapo tunafaa kupigania na jinsi tunavyofaa kupigana. Tumehubiriwa sana lazima tupigane vita, lakini ningetaka tujiulize, wakati nimeambiwa nipigane vita na ni lazima nishinde, nitajuaje vita hii inafaa kupiganiwa wapi? Kwa maana sio kila vita inayokuja katika maisha yetu tunapigana kama vile tulipigana jana. Sio lazima tuwe kesho tutapigana kama vile tumepigana leo. Vita vya kiroho ni kumaanisha kuna roho ambaye anazunguka hewani na ambaye anapigana na sisi, na tunastahili kumpiga na tumshinde. Biblia inasema mpinge shetani naye atakuondokea. Mpinge shetani. Biblia inasema tumtorokee shetani naye atatutorokea. Haijasema tumuondokee shetani naye atatuondokea. Biblia inasema tumpinge shetani naye atatuondokea. Kumaanisha mahali kuna upinzani kuna vita. Umeshuhudia hata katika nchi yetu ya Kenya, wakati upinzani wa vyama na watu wameanza kupigana na kurushania mawe na wengine wanarushiwa tear gas, hakuna amani kwa sababu kuna mtu anayepinga mwingine. Na vita, hakuna vita vya mtu mmoja. Vita inakuwa baina ya watu wawili ama chama mbili ama nchi mbili.
Kwa hiyo lazima tujue jinsi ya kumpinga shetani. Kumpinga shetani. Na tutampinga namna gani? Ningependa tusome maandiko ambayo yataweza kutuongoza katika kumpinga shetani. Katika kitabu cha Wafalme wa Pili, ninaamini tunaandika Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 11 hadi 17. Biblia inasema hivi. Second Kings 6:11-17. The Bible says, "This enraged the king of Aram. He summoned his officers and demanded of them, 'Tell me, which of us is of sight of the king of Israel?' 'None of us, my lord the king,' said one of his officers. 'But Elisha the prophet, who is in Israel, tells the king of Israel the very words you speak in your bedroom.'" Hapo ningependa tuelewe sana. Huyu mfalme wa Aram anatishika sana kwa sababu anajaribu kupigana vita na inazidikana. Walikuwa wanapanga kuvamia Israeli. Na kila mara wakipanga kuvamia Israeli, walikuwa wakipitia njia ya kaskazini, wanakuta Israeli wamejipanga kaskazini na wanapigana wanashindwa. Wakijaribu kupitia kusini, wanakuta Israeli wamejipanga kusini na wanawapiga wanawashinda. Sasa mfalme ameghadhabika sana na anaanza kujiuliza, ni nini hiki kinachofanya tushindwe kila wakati? Kwani kuna msaliti kati yetu? Na ndiposa anawauliza, niambieni, ni nani kati yetu aliye wa upande wa Israeli? Lakini mmoja wao akamwambia, hakuna hata mmoja. Maana alielewa kuna Mungu ambaye anaabudiwa Israeli na kuna mtu wa Mungu ambaye ako katika roho na anaona yale mambo yote hao watu wanapanga. Kwa hivyo akamwambia mfalme, Elisha ambaye yuko Israeli huwa anaona na anajua chochote unachopanga katika chupa chako cha kulala. Hata sio teborum. Hiyo ni kumaanisha mfalme anapanga peke yake. Kwa sababu bedroom ni ya mtu, ni ya mtu binafsi. Kwa hivyo anapanga peke yake. Lakini Elisha anaweza kuona na kujua. Na tiposa nimesema lazima tujue jinsi ya kumpinga shetani. Hautampinga shetani kama haujui binu zake na mawazo yake ambayo yako kinyume na wewe. Hapa basi ni lazima tukae katika roho. Lazima tuingie katika roho. Lazima tukae katika roho. Lazima roho wa Mungu aishi ndani yetu. Ili wakati shetani anapopanga kutuangusha, sisi tunajua kabla hajamaliza kupanga, na tunasimamisha, na tunampinga, na tunamnenea neno, na tunamshinda hata kabla hajaanza kutekeleza. Mfalme akaambiwa ya kwamba Elisha anajua wakati unapopanga ukuwa chupa chako cha kulala. In your bedroom, he knows what you plan. Anajua unapopanga. Anajua, anaelewa. Kwa hivyo kulikuwa na kitu tofauti katika Elisha ambayo hakikuwa katika wale watu wa Aramu. Na hicho kitu ndicho ningetaka sisi wenyewe tujue. Ya kwamba tusipoingia na tukae ndani ya roho vizuri, shetani atakuwa anatupiga kila mara, kila siku atakuwa anapanga na anatekeleza. Ni wajibu wetu kumzuia, kumpinga. Mpinga shetani, naye atakuondokea. Lakini tunajua jinsi ya kumpinga shetani. Hebu unajua kila mtu hapa tushaikuwa tunaomba wakati tunaanza safari. Tunaomba, tunaanza safari. Tunaenda safari mahali fulani na tunaambiwa lazima tuombe kabla tuondoke. Lakini yale maombi ambayo tunaomba pale saa zingine yanatisha. Saa zingine yanatisha kwa sababu badala ya kunenea yule roho ambaye anawafuata watu na anasimama barabarani
kuwazuilia watu wa Mungu kuenda mahali wamepanga kuenda, sisi huwa tunanenea magari. Gari yako utainenea itasikia nini? Gari yako ikifika ni mahali pa kufanya ajali, haitajizuilia. Ikifika ni mahali pa kutoboka mguu, haitajizuilia. Ikifika ni chuma tu, lakini unasikia mtu anasema gari sio, sio beto na moko maado, hiyo ndio tunaomba, tunaifunika na damu ya Yesu. Yesu ni vizuri, umaifunika ni kweli na damu ya Yesu. Lakini wacha ni kuambie, hata shetani mwenyewe anajua damu ya Yesu. Anaamini sana, mpaka anatetemeka. Ujue aliishi biguni, ujue waliishi na Yesu, ujue walikaa na wanajua na vizuri. Sio wewe pekee ambaye unajaribu kumpinga, kuna watu wengi wanampinga. Lakini jinsi ya unavyompinga ndio inafaa ujue ni nini unafanya. Sasa zingine tunaomba maombi ambayo haitatusaidia. Wakati unaombea gari na unasema ya gari itatufikisha, yes, ni kweli itamfikisha sababu labda hamjapangiwa kitu, lakini kama umepangiwa kuangamia, roho wa kukuangamiza kuna mahali amekugoja. Lakini ukiwa ndani ya roho, ukiwa ndani ya roho na uingie katika hiyo maombi, roho atakuthibitishia ya kwamba kuna kitu kimepangwa mbele na utakipangua hata kabla utoke kwa hiyo nyumba. Mimi nimeona watu wengi sana. Mtu ameenda kwa ako kwa stage anagojea gari. Na gari inakuja. Na anaambiwa tu na makanga ikie. Lakini wakati anapoenda kuingia, kitu kinamwambia hapana, usiingie kwa hiyo gari. Wewe rudi nyuma, ngojea hiyo ingine. Na hiyo ingine inakuja, anapanda. Kwenda kilomita 3-4, anakuta ile gari imeanguka na imeua watu. Hiyo ndio ninamaanisha. Lazima tuwe ndani ya roho, tuwe tumejisikia, ili tuweza kupinga shetani. Kupinga ni kumaanisha hautaki afanya hivyo anataka. Kwa sababu yeye kutaka kwake kila siku ni kutuangamiza. Kutaka kwake kila wakati ni kutumaliza. Kutaka kwake ni kumaliza watoto wako. Unaombea watoto wako wapate kazi nzuri, wamesoma, wamemaliza. Unalia kila siku, unafunga, unaomba. Lakini je, nikuulize, ushawahi kuongea na huyo roho ambaye makaratasi ya mtoto wako yakiwekelewa kwa meza anaificha isionekane, anainyima ile utukufu isionekane? Unaongea na huyo roho, unamwambia hii kiwekelewa, unaishika, unaiwekelea mikono, popote mtakapoenda, popote mtakapopeanwa, muwe munapendeka, muwe munapendeka. Lakini sio kuomba tu, tunafunga na tunaomba Mungu tupatie kazi. Lakini kila kitu ambacho kitakupatia kazi haukiombei wewe, haukitambilii ya kwamba utakapoenda hautapingwa, utapendeka. Wewe ndio utakayechukuliwa, wewe ndio utakayetaka, wewe ndio utakayewapendeza. Kupigana vita vya kiroho, lazima tujue jinsi ya kupigana vita vya kiroho. Saa zingine tunakaa kama watoto. Unajua mtoto mdogo wa miaka 2, kwa sababu ameanza kuelewa mambo, anaendaga na chukua reso ama shuka ama taulo, alafu ama kitambaa tu kidogo, anajifunika kwa uso, alafu anafikiria kwa sababu amejifunika kwa uso na hakuoni, hata wewe haumuoni. Hivyo ndivyo anafikiria mtoto. Na Wakristo tumekuwa na haya mawazo, ati ya kwamba hatuoni hizo vita za kiroho, hatuzioni kwa macho, ati ni kwamba haziko. Hauamini ya kwamba kuna spiritual war, kwa sababu hauioni na macho, haionekani kwa macho, yanaonekana kwa macho ya roho. Atakaye kuwa katika roho ndiye atakayeona, ndiye atakayesikia yaliyo katika roho, ndiyo atakayefunuliwa yaliyo katika roho. Lakini sio tu kufunga, kuomba, kukula na unafunga kula na kukunywa, unaomba na unalia sana, lakini mambo hayabadiliki. Ni kwa sababu stahili kuguza na mambo yakamshinda shetani. Tulikuwa tunasoma kitabu cha Kings. Biblia inasema, go find out where he is.
Mstari wa 13. The king ordered, so I can send men and capture him. The report came back, he is in Dothan. Then he sent horses and chariots, a strong force there. They went by night and surrounded the city. When the servant of man of God got up and went out early the next morning, an army with horses and chariots had surrounded the city. Oh no, my Lord, what shall we do? The servant asked. Don't be afraid. The prophet answered, that is Elisha. Those who are with us are more than those who are with them. And Elisha prayed, open his eyes, Lord, so that he may see. Then the Lord opened the servant's eyes, and he looked and saw a hill full of horses and chariots, fire all around Elisha. Sikia hapo. Mfalme akaambiwa mahali Elisha aliko, na akatumana jeshi kubwa na gari za farasi, na wakaenda usiku kama jinsi shetani amezoea, sababu yeye wakati wake wa kutembea ni usiku. Ndio anakuja kuzunguka nyumba za watu, ndio anaingia wale watu wanafanya ushirikina, wanaenda bila nguo, wanazunguka nyumba za watu usiku. Na ni vizuri ujue ya kwamba wakati ulipo na Roho Mtakatifu, hawatazunguka kwako bila wewe kujua na kuharibu mioto yao na madhabahu yao mabaya. Biblia inasema ya kwamba Elisha, mtumishi wa Elisha alikuwa anaitwa Gehazi. Asubuhi na mapema anatoka anaenda haja, kama vile tumezoea. Unajua wakati wa zamani na huko Geshagi, watu walikuwa wanaamka mapema, wanazunguka nyumba, unaenda unajisaidia na hapo nyuma. Sijui kama siku hizi watu wameacha, lakini hivyo ndivyo tulikuwa tunafanya zamani. Sijui kama wao walifanya. Elisha akafanya hivyo. So wakati alizunguka nyuma ya hema, akaona jeshi kubwa sana la adui ambalo limewazunguka. Na kwa mshangao akastuka, kwa sababu yeye hakuwa ndani ya roho, hakiona ya kwamba Mungu amewatayarishia jeshi kubwa na lazima wakapigana na washinde. Kwa hivyo akarudi ndani ya nyumba, akamwambia Elisha, sijui tutafanya nini, maana tumezungukwa. Elisha akamwambia, akamwangalia, akajua wewe una upuzi mwingi sana. Ni kwa sababu hutakai kutembea katika roho, hautakai kuenda katika roho, wewe una upuzi sana. Akajua, ukajua lile jeshi tuko nalo, ukajua wale wako upande wetu ni wengi kuliko wale wako upande wao. Haukaniambia jinsi unavyoniambia. Wale walio pande yako, wewe uliye katika roho, wewe Mkristo unayemjua Mungu, wewe Mkristo unayemfuata Yesu, wewe Mkristo unayependa kumtumikia Bwana, walio upande wako wanakuwa wengi kuliko adui walio katika upande wa adui yako. Elisha akaomba, akamwambia Mungu, mfungue macho aone tu watu walio upande wetu. Na Mungu akafanya hivyo, akamfungua na akaona. Na Biblia inasema, ukisoma hapo chini, jinsi Elisha alipoambia, akawatokelezea na akawaambia, yule mnatafuta hayuko hapa, twendeni nimuonyeshe mahali yako. Fuata hiyo story utasikia. Pointi yangu ilikuwa hii, usipokuwa ndani ya roho hautaona, usipokuwa ndani ya roho hautasikia. Mungu atubariki sana na atusaidie kujua ni nini ambacho tunafaa kujua na kupigania. Ningetaka tuweze kuongea jinsi ya mambo matatu. Kuna spiritual war, na ambayo ndio naongea saa hii, na kuna worldly war, kuna vita vya kidunia vya Mkristo, na ambacho pia nitakuambia, na pia kuna the battle within you, the battle within you, vita vya aina tatu ambazo Mkristo ni lazima ashinde.
lazima uelewe. Na usipoelewa, wewe mwenyewe aidha ujishite, ujikwaze, ujiamshe, kwa sababu kuna vita ndani yako, na ambayo usipoielewa wewe hautakuwa Mkristo mzuri. Na hiyo nitakuja kukufundisha baadaye. Leo tunaongea kuhusu spiritual battle. Spiritual battle. Tuenda kwenye kitabu cha Daniel. Ni tusome mstari mwingine hapa, Daniel 10. Kitabu cha Daniel 10. Tasoma hapo mstari kadhaa. Daniel 10 kuanzia mstari wa 7. Biblia inasema hivi: I Daniel was the only one who saw the vision. Those who were with me did not see it, but such terror overwhelmed them, and they fled and hid themselves. So I was left alone, gazing at this great vision. I had no strength left. My face turned deathly pale and was helpless. Then I heard him speaking, and I listened to him. I fell into a deep sleep, my face to the ground. He had touched me and set me trembling on my hands and knees. He said, Daniel, you who are highly esteemed, consider carefully the words I am about to speak to you, and stand up, for I have been sent to you. And when he said this to me, I stood up trembling. Then he continued, do not be afraid, Daniel, since the first day you set your mind to gain understanding and to humble yourself before God, your words were heard, and I have come in response to them. But the prince of Persian kingdom resisted me 21 days. Then Michael, one of the chief princes, came to help me, because I was detained there with the king of Persia. Now I have come to explain to you what will happen to your people in the future, for the vision concerns a time yet to come. Sikia hapa. Danieli akaona ndoto, akawa na maono, maono yakamjia. Na wakati alipojiwa na haya maono, hakuwa peke yake. Biblia inasema yeye aliona, na wale waliokuwa na wao wakasikia tetemeko, na wakaogopa, na wakahepa, wakajificha. Na hapa ndipo Daniel anasema, I Daniel is the only one who saw the vision. Yeye peke yake ndiye aliona. Na wakati alipoona, akaona malaika amemjia. Na wakati huu Danieli alikuwa amefunga siku 24, kwa sababu hiyo ndoto alikuwa ameona ilikuwa inahusisha vita katika nchi yao, lakini hakujua ni nini kitakachoendelea. Na hapa ndipo alikuwa anamuomba Mungu ampatie, amfunulie, amwambie ni nini kitakachoendelea baada ya kuona hii ndoto. Na hapo ndipo malaika akatumwa kuja kumletea jawabu. Na katika anga akashikwa na hakuja, akazuiriwa kwa siku 24, siku zote ambazo Danieli alikuwa naomba. Na hapa sisi tunataka tufunge siku 3 na Mungu awe ametujibu. Tunampatia Mungu masharti, naenda kujifunga kula na kuomba, na nataka nikimaliza siku ya 3 ukue umeniongeresha Mungu. Mungu unampatia masharti. Huyu aliomba siku 21 na hakuwa amepewa jawabu. Malaika alizuiliwa. Na wakati alipokuja akamwambia isipokuwa ni malaika Gabrieli, Mikaeli alipokuja kunisaidia na tukapigana hii vita, mimi singekuletea jawabu yako. Singekuja. Juu nilikuwa nimezuiliwa. Na malaika wanatumwa kwetu sisi kila siku
Kwa sababu tuna maombi kila siku tunaomba. Tuna mahitaji kila siku tunahitaji. Kila siku tuna vile tunataka Mungu atutendee. Na kila siku Mungu anatutumania. Lakini kwa sababu kuna wafalme wa anga na ambao lazima tujue jinsi ya kuwapiga na kuwapinga wasizuilie baraka zetu. Baraka zetu hazifiki. Unakuta mtu amelia miaka 10, unafunga, unaomba, unaenda unaombewa, umetoa madhabahu, umetoa madhabihu, umepeleka, umeenda, umeombewa, lakini hakuna kitu kinabadilika. Ni kwa sababu kuna malaika aliachiliwa akuletee jawabu lako, lakini haukujua ya kwamba malaika huwa wanazuiliwa huko angani na wewe uweze kuinuka kinyume na kupigana na malaika wa angani. Hey, sio Danieli tu, sisi pia ambao tunaamini Mungu anatutumania kila siku, tunaomba, tunahitaji majibu ya shuka kutoka binguni. Lakini wacha nikuambie mpendwa, usipokuwa katika roho na ujisikie na ujielewe, hautapigana hii vita. Utakuwa unaomba gari, gari yako inakuja inakaa hapo juu ya nyumba yako, inakaa miaka 20. Siku ile utakuja kupewa, hiyo gari imezeeka. Unaomba mtoto, ndio ni kweli unaomba mtoto. Mtoto anateremshwa, anakaa angani miaka 30. Wewe tu unaomba usiku na mchana unalia. Mtoto amezame, aliletwa zamani. Lakini haujaelewa ya kwamba kuna falme ambazo tunafaa kupigana nazo. Ni kwa sababu wengine wa Kristo hatuamini ya kwamba ambazo tunafaa kupigana. Tunafaa kupigania mama zetu, tunafaa kupigania wazazi wetu, tunafaa kupigania wale ambao tumeitanishwa na wao. Biblia inasema huu falme ni wetu na watu wetu. Sisi ndio tutakao wapigania, maana tumefunguliwa macho. Aliyefunguka macho, aliyejisikia katika roho, kuna mambo matatu ambao anaweza kufanya ambao ni tofauti na Mkristo wa kawaida. Kitu cha kwanza, anaweza kuona. Kitu cha pili, anaweza kusikia. Kitu cha tatu, anaweza kuongea na malaika. Sisemi na watu. Unaweza kusikia, unaweza kuona, na unaweza kuongea na malaika. Danieli walikuwa wanaongea na malaika kama hivi vile ninakuogeresha. Anaambua amka, simama tu. Walikuwa wanaongea kama marafiki. Nilikuwa ninakuja kukuletea. Lakini imagine, siku 24 nilishikwa huko mbinguni, nikakaa huko hewani, huko angani nikakaa, mpaka Mikaeli akakuja kunisaidia. Ningetaka uelewe, sio kila malaika anatumwa kwako ni malaika wa vita. Kwa hivyo wewe ndiye utakayejua jinsi ya kupigana vita, ili umfungulie malaika wako njia ashuke katika nyumba yako. Ni wewe unayestahili kujua ya kwamba kila kitu ninahitaji Mungu atakapotumana, pia mimi nina wajibu wa kupigana ili nitengeneze njia ya malaika atoke juu binguni ashuke hapa aniletee jawabu langu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaia. Isaia, wacha tusome hii kitabu. Ndio nitasoma hii kitabu ya mwisho, Isaia. Ndio uweze kuelewa ya kwamba shetani ako katika vita kila wakati, kila siku. Isaia. Isaia 14. Isaia 14 mstari wa 12 mpaka 15. Isaia 14 mstari wa 12 mpaka 15. Biblia inasema hivi. How you are fallen from heaven, O the star, son of dawn. How you are cut down to the ground. You who raid the nations low. You say in your heart, I will ascend to heaven above the stars of God. I will set my throne on high. I will sit on the mountain of Asabri in the far reaches of the north. I will ascend above the heights of the clouds. I will make myself like the Most High. But you are brought down to Sheol. Sheol ni hell. Maana inaongea kuhusu shetani. To the far reaches of the pit. Those who see you
will stare at you and ponder over you. Is it this man who made the earth tremble, who shook kingdoms, who made the world like a desert and overthrew its cities, who did not let his prisoners go home? Shetani, sisi kila wakati tunaomba ya kwamba Mungu tungetaka tufanane na wewe, na pia Shetani anataka kufanana na Mungu. Sasa hapa nani? Ni nani atakayefanana na Mungu? Ni sisi ama ni Shetani? Biblia inasema Shetani anajinua, aliwekwa chini. Baada ya kujinua huko binguni, akarushwa chini. Lakini Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya, hajatosheka na kukaa hapa. Bado ana guts za kusema nitaenda, nitarudi huko, nikae kwenye kiti cha enzi, nikue katika mlima wa uongozi. Ninataka nifanane na huyo Mungu, huyo anayetawala huko. Ni Shetani anasema haya maneno, kwa sababu kila wakati anajaribu kumpinga hata Mungu mwenyewe. Na kama Shetani anampinga Mungu, wewe Mkristo wa kawaida unafikiri amepanga nini katika maisha yako? Ni wewe uinuke na uweke Mungu katika roho yako, na roho wa Mungu umweke katika wewe, ili uweze kumshinda huyu Shetani. Biblia inasema ya kwamba Yesu alipowekwa msalabani, alidungwa na akatoa damu ya kutusafisha dhambi zetu. Na wakati wa Kristo tunapoomba, kuna makosa moja labda tunayafanya bila kujua, na ningependa uyajue siku ya leo. Damu ya Yesu Kristo tunaitumia sana wakati tunaomba. Tunaomba sana, Mungu, ninamwaga damu yako, ninamimina damu yako juu ya nyumba yangu, juu ya familia yangu. Kazi ya damu ya Yesu Kristo ilikuwa ya kukuosha dhambi zako, ilikuwa ya kukuondolea makosa, ilikuwa ya kukurudisha katika ufalme wa Mungu, ilikuwa ya wewe uitanishwe tena na Mungu, uwe mwana wa Mungu. Lakini haikuwa ya kutakaza mapepo, ati ya kuwa inapiga mapepo barabarani, haikuwa ya kupiga wachawi wanaozunguka nyumba zetu. Hapana, hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu, maana yeye ndiye amepewa upanga wa moto. Na wakati unapomuitisha Roho Mtakatifu awe ndani yako, anakupatia upanga wa moto. Unaposimama kinyume na Shetani, anaona upanga wa moto wa Roho Mtakatifu. Hicho ndicho kitu Shetani anaogopa. Shetani haogopi maombi, haogopi damu ya Yesu, kwa sababu ikimwagika, pia yeye alikuwa hapa duniani na walikuwa na Yesu akimjaribu. Haogopi hiyo damu, kwa sababu yeye ashahukumiwa, yeye ametengenezwa kuzimu na moto wake. Lakini anaogopa huyo msaidizi. Wakati Yesu alienda akasema nitamletea msaidizi, msaidizi akashuka, na akashuka na moto. Huo moto ndio ambao tunazunguka nyumba zetu nao, huo moto ndio tunazunguka miili yetu nao, huo moto ndio tunazunguka familia zetu nao, huo moto ndio tunazunguka maisha yetu na biashara zetu. Huo moto ndio unaotusaidia kumpinga Shetani atuondokee. Haondoki kwa sababu ya kuomba sana, anaondoka kwa sababu Mkristo anajua siri ya kwamba katika roho, katika Ukristo, kuna roho ambayo tumepewa, kuna upanga wa moto ambao hata nikitembea kwa safari, mapepo ya ajali yakiona upanga wa moto yanaondoka barabarani, gari haitaanguka, hautajikwa, watoto wako watasoma, hawatatiwa mimba wakiwa wasichana, kwa sababu kuna moto ambao umewazunguka. Kila mtu akijaribu kuaguza anakosa amani. Hey, this is what we need. Hii ndio tunahitaji, watu wa Mungu. Tunahitaji roho wa Mungu na moto wa roho wewe pamoja nasi. That is what we need. Hicho ndicho tunahitaji. Kama sio hivyo, hatutaweza kumshinda Shetani. Kama hatutajua jinsi ya kupigana na yeye, hatutaweza kumshinda, kwa sababu maisha yetu yako katika ulimwengu wa roho. Biblia inasema hapa duniani sio kwetu, kwetu ni binguni. Kwa hivyo hapa sio kwetu. Maisha yako yasitosheke hapa, usikuje kukosa kuamini ya kwamba kuna vita vya kiroho. Amini kuna vita vya kiroho. Hivyo ndivyo Mungu atakavyokuwezesha kuishinda, kwa sababu kwanza umeamini. Watu wengi hawajaamini.
Wakristo wengi hawajaamini. Ndio maana wanaishi maisha ya ufukara. Wanaishi maisha ya kuteshwa na Shetani. Kila wakati kuna laana katika boma. Kila wakati kuna laana katika familia. Kuna madhabahu ya mabaya kama vile tulikuwa tunaubua mchana. Madhabahu ya kifamilia ambayo yako katika familia zetu. Yako katika familia zetu na hatuwezi kuyashinda kama hatutaingia ndani ya roho. Haleluya. Shetani pia yeye anataka kufanana na Mungu. Anapingana kurudi binguni. Mahali sisi pia tunasema ati tumechukua safari ya kwenda binguni. Na yeye anakujua vizuri sana, aliishi huko. Kwa hivyo kila wakati lazima atushike koo, kwa sababu anajua mahali tunaelekea ni mahali kuzuri. Anajua nini ambacho tunatamani. Mpinge Shetani naye atakuondokea. Mpinge Shetani naye atakuondokea. Nataka kumalizia. Lakini nitamalizia na kusema hivi. We must know what spiritual forces we are fighting. Sio kufight tu, sio kupigana tu, ni lazima ujue. Wewe muombaji unaombea nini? Wewe mpiganaji unapigania nini? Usikuwa unapigania familia yako na hujui kuomba. Usikuwa unapigania maisha yako na wale ambao unawashirikisha katika hayo maombi hawaamini ya kwamba kuna vita vya kiroho. Kwa sababu pia hapa kuna maana ya kuchagua ni nani anayekusaidia kuomba, ni nani anayekuombea, ni nani anayekulisha kiroho, ni nani anayekushikilia, nani anayeshika maisha yako ya kiroho hapa. Kwa sababu hautaweza kama ambao wadau wako hawaamini pamoja na wewe. Kama wadau wako hawako katika kiwango kimoja na wewe, hautatoboa. Mpendwa, dada na ndugu, hautaweza. Ni vizuri kuchunguza. Na usiwe mtu ambaye anaambiwa roho ako pande hii, roho ako pande hii. Usiwe mtu ambaye wakuambiwa Mungu ako kure, Mungu ako kure. Usiwe mtu wakuambiwa ya kwamba pale ndio niliombewa nikapona, pale niliombewa nikabua mambo zangu. Usikue Mkristo wa aina hiyo. Kuwa Mkristo wa kusikia Roho Mtakatifu ndani yake. Wacha Mungu akuongeleshe wewe mwenyewe. Wacha Roho akuongoze wewe mwenyewe. Wacha Roho atembee na wewe mwenyewe, kwa sababu atakuonyesha mahali kuna hatari. Wengine wakikuambia kama walienda wakaanguka, hata wewe utaenda utaanguka. Wengine wakikuambia kama walienda wakashindwa, hata wewe utaenda utashindwa. Ni vizuri uwe kama Elisha, ni vizuri uwe kama Danieli ambaye ako katika roho, anajua jinsi ya kusikiza kutoka biguni. Ni watu wengi walikuwa na Danieli, lakini Danieli tu aliyeona ono. Wale wengine walisikia tetemeko wakapotea. Danieli akavumilia, akaonyeshwa na akataka kujua ni nini kitakachofanyika baadaye. Wewe na maisha yako, unajua ni nini kitakachofanyika kesho? Unajua ni nini kitakachofanyika mwaka ujao? Unataka kumwomba Mungu uelewe maisha yako. Unataka kumwomba Mungu uelewe vita vya kiroho ambazo unapigana. Unataka kumwomba Mungu uelewe jinsi ya kupigania watoto wako. Unataka kumwomba Mungu uelewe jinsi ya kupigania ndoa yako. Kama hautapigania ndoa yako na kujua na kumwomba Mungu akupatie ufahamu, utakuwa unapigana, unarusha ngumi kwa hewa, haitakuwa inapiga kitu. Utachoka koo bure, utapoteza mate yako, utatoa jasho yako bure, utakaa jaa na utakoda bila kupigana. Roho atusaidie. Roho atusaidie. Ni vizuri tujue ya kwamba tuko katika siku ambazo ni hatari. Sasa Shetani hachezi. Shetani hachezi na watu. Shetani hachezi na wanadamu. Yeye anataka kuwamaliza, kwa sababu anajua hatima yake ni jehanamu. Anajua hatima yake ni kuzimu. Wewe ni vizuri ujue, kama unataka kufika binguni, njia ni Roho Mtakatifu. Yeye ndiye atakayetufikisha hapo. Ndiye atakayetuonyesha jinsi tutakavyoshinda. Bwana atusaidie sana na Bwana atubariki sana. Nikitaka tuombe ili tuweze kujua na kumkaribisha Roho awe katika maisha yetu, awe katika familia zetu, awe katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru Baba, wewe Mungu mfalme wa amani, wewe uishie milele, wewe uliongea na Danieli, wewe uliyekuwa na Elisha, wewe ndiye tunayeomba siku ya leo. Roho wako Mtakatifu
akatushukie siku ya leo, tukajue jinsi ya kupigana vita vya kiroho, tukajue jinsi ya kupigana vita na tukaweza kushinda. Tunajua ya kwamba shetani ako katika vita kila siku, lakini siku ya leo tunakuomba tupatie roho na upanga wa moto wa Roho Mtakatifu tuweze kushinda vita. Bwana tupiganie. Ninaombea hawa watu ambao wamenisikiliza siku ya leo, kama wanapigana vita vya kifamilia, kama wanapigana vita vya kiboma, kama wanapigania boma zao na watoto wao na ndoa zao, Bwana ninaomba uwapatie ufahamu kama jinsi ulivyompatia Danieli ufahamu. Ninaomba Bwana uwaongereshe, waonekanie katika ndoto, waonekanie katika maono, waongereshe Bwana na sauti ya Roho Mtakatifu mpaka waweze kukuelewa Bwana. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Mtu aseme amen.